waandishi wenzangu, karibuni kwenye klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam. Naitwa Irene Mark, ni mwenyekiti wa klabu hii kwa sasa. Nawakaribisha, tumeamua sisi klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam kutoa tamko juu ya kitendo cha CHADEMA kuhatarisha maisha ya waandishi wa habari wa TBC katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa mwaka huu utakaokwenda kufanyika Oktoba. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 8 ya uzinduzi wa kampeni zake katika viwanja vya Zakhiem Mbagala. Lakini siku hiyo ulimwengu wa wanahabari na Watanzania kwa ujumla ulipigwa na butwaa pale mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mboe alipoamrisha waandishi wa habari wa televisheni ya taifa TBC kuondoka katika mkutano huo wa ufunguzi kwenye viwanja vya Zakhiem jijini Dar es Salaam kwa tuhuma kwamba wanafikiri wao ni televisheni ya Chama cha Mapinduzi. Katika amri yake, Mboya alitoa dakika 15 kwa waandishi hao kuwa wamefunga vyombo vyao na kuondoka katika eneo la mkutano huo kwa madai kwamba TBC ilikuwa imesitisha matangazo ya mkutano huo ambao awali yalikuwa yakirushwa mubashara. Inabidi wasipoenda wale kina Diamond na Harmonize, hakuna mtu atenda kumsikiliza huyu mtetezi wa wanyonge. Mwanza leo mmevunja rekodi, lakini hamjatangaziwa redioni, hamjatangaziwa kwenye televisheni, hamjatangaziwa magazetini, kwa sababu vyombo vyetu vya habari vimetishwa. Mmejialika wenyewe kwa mdomo na kwa WhatsApp.